Karibu za mchana. Salamu. Kwa majina yangu ninaitwa Upendo Emmanuel Mlinga. Nilikuwa idara ya kusaidia watoto yatima na wanaoishi katika mazingira hatarishi. Chaikanga pia ni zao la mradi wa kusaidia watoto yatima. Umenisaidia kuanzia shule ya msingi mpaka chuo kikuu. Na chuo nimesoma chuo cha Mwalimu Nyerere ambacho kipo Dar es Salaam Kigamboni kwa kozi ya maendeleo ya jamii. Kwa anarudi kuwasaidia wadogo zake. Ili jengo ndipo kuna ofisi ya kusaidia watoto yatima ambao hao watoto yatima tunawasaidia wakiwa majumbani. Hatukiwakusanya sehemu moja lakini tunawasaidia wakiwa majumbani kwa kuwapa mahitaji muhimu kama vile mahitaji ya nyumbani ambayo mahitaji ya nyumbani ni sabuni za kufulia, mafuta ya kupaka pamoja na mafuta ya kula, magodoro, mablanketi. Na pia kuna mahitaji ya shule ambayo tunawasaidia hao wanufaika ambayo tunatoa sare za shule, daftari, counter book, kalamu za wino, kalamu za mkaa, mikebe na pia tunasaidia kulipa karo za shule kwa ngazi za elimu ya sekondari mpaka vyuo vikuu ambavyo kuna sekondari, elimu za juu, vile vyuo vya kati pamoja na vyuo vikuu. Na mradi wetu wa kusaidia watoto yatima manake tumefikia kata 12 kwa wilaya ya Mfindi. Ni kata 12 ambayo ina vijiji 34 na vijiji 34 kuna wanakaya, kaya zipo 1523 ambapo wanakaya ni 6202. Na katika hayo pia tunasaidia kujenga majengo, kuwasaidia wale ambao wanaishi katika mazingira magumu na hatarishi ambao hawana nyumba. Tunawasaidia kwa kuwajengea nyumba kuanzia kuchimba msingi mpaka kuwezeka. Na hapa mbele tunadhani kuna bati. Kuna nyumba ambazo tumezijenga, kwa hiyo kuna nyumba ambazo tayari tumesha supply bati. Na hizi ambazo zimebaki manake kwa ujio kuanzia Jumanne tunapeleka kwa ajili ya kuwezeka nyumba. Asanteni.